Hey, fella, fella, ba. Fella. Oi. Ba. Eh. Fom ni gani, ba? Mi na amuka sai, ba. Eh. Na amuka sai. Ba. Ai, ai, ai. Leo ni kubia, ba. Mbuto kaya hapa hivi chini. Leo ni kubia. Eh, leo ni melala aja, buni. Kero saite, were. Aro saite, buwana. Ulelala saa ngapi, ba, ize? Ulelala ilikuwa saa nane. Tu? Yeah. I'm going to have stress, can I? What are you going to stress? I'm going to have stress, sana. Mimi, nililea wajana bana. Mi hata, hiyo ndo imenifanya hata nilale sana. Jam door. Eh. Una richo tapo hivyo bana, nilichapa hivyo. Saizi na feel situ ya tamwili na kaje na hivyo. Kichwangu iko. Oh, kuna stress gani? I think it's stress. I know. Mi tenji ita bana, na kwa nyoro, kwa lele nga goyano. Chantela nango? Tukare shalino. Oh, Jota vitu ananiambia ni kama hata sijui zimake sense ama nini. Sijui ananiambia mimi namdai. Ninamwambia wewe ni kwenyu ni wapi hata kiata kusema. Namjua hiyo boy kabisa ni best yangu imagine. Wewe kwani alikutuma ama nini? Si azinanituma. Yaani tu namjua tu hiyo boy ako tu yaani ile ya mwelewane tu yake. Acha nitaangalia lakini wewe by then, I fuck when they are mazima. So, tukakutoka niende. Haya basi bye. Tutapatana baadaye. Sawa, utaniambia kuhusu. Kama maybe atakuchatisha ama atakutext, utaniambia. Haya, baadaye basi. Sawa. Sawa, niende. Haya bye. Niaje boni.
mbona ule manzi, ule manzi ametoka kwao. Ndio ameendea maziwa. Mbona ameshika kibuyu? Uko wapi? Uko kwa kazi? Sasa usifanye hivi, nakuja hapo saa hii alafu nikupange. Sawa. Viti? Sasa. Yo, story kwanza. Tatu. Tatu. Ya marasta ba. Wazi.